tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu. Utubariki kwa neno lako. Nena pamoja na kila mmoja wetu katika kanisa hili la St. Matthew's Chepkapecha. Utubariki na utuongoze kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuketi chini tafadhali. Wakristo wote ambao wamekusanyika hapa, mniruhusu ni wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Sala Yesu. Bwana asifiwe. Amen. Iko swali moja mimi najiulizanga kila siku. Kwa nini watu wanaishi dunia hii? Kwa nini tunaishi dunia hii? Wengine wanasema hapana, tunaishi kutafuta pesa. Sijui kama mumewahi ona mtu ametosheka na pesa. Kuna mtu anasema nikipata 1,000 nitatosheka, sitaki ingine. Akipata 1,000 anasema hapana. Nikipata 10,000, sitatafuta ingine tena. Baada ya 10,000 anasema nikijaza tu 1,100. Mimi hata sisumbuke tena. Baada ya 1,100 unasema hapana. Nikipata 1,000,000. Hata sitaki ingine. Baadaye 10,000,000. Na hata huko na watu wako na 50 billion kwa akaunti yao. Lakini pesa haijawahi kutoshelesha yeyote. Je, watu wanatafuta nini dunia hii? Kwa nini Mungu alituweka dunia hii? Mwingine anasema padri ya ujui tuliweka dunia hii kutafuta raha. Na wengi wanatafutanga raha, vijana kwa wazee, wamama kwa wasichana. Sijui kama mnisikia juzi kumekuwa na shida ya kuchinja wasichana. Wasichana kama 3 wamechinjwa, tena wanakatwa kama ng'ombe na kuwekwa kwa bak na kwenda kutupwa. Juzi kuna mtu alistakiwa kwa kuua. Na yeye akafungwa, msichana akafunguliwa, mwenye alimsaidia kumpa gari. Lakini huyu mwenye alifungwa, huyu msichana alipatikana mwili yake imekatwa katwa na kuwekwa kwa bag. Hii dunia ukitafuta raha inaweza kukuletea karaha. Yeye alitafuta raha sahi yako jela na hata funguliwa kwa maisha yake kwa sababu ya kuua mtu. Wengine anasema padri wewe ujui kwa nini Mungu alituweka dunia hii? Ni kutafuta mashamba. Huyo mtajiri katika kitabu cha Luka 12 mstari wa 13 mpaka 21. Tajiri moja shamba yake ilizaa ngano. Yeye akasema roho yangu ka, roho yangu kula, roho yangu furahi. Yani alipojiona amefika. Umeona watu wanafikiri wamefika dunia hii. Hata saa hii, anasema nitakupiga na nikulipe. Money is not a problem to me. Mimi nimefika. Hata wengine wanasema mimi sihusikangi na watu kama wewe uko na nini ya kuongea na mimi. Yeye alijiona amefika. Gano akapanua shamba, akapanua store yake. Akasema roho yangu kaa, roho yangu kula, roho yangu furahi. Usiku wa Mungu akamwambia, "Halo, mpumbavu wewe. Vipi hivi ulivyoweka? Umewekea nani?" Nataka niseme kwa nini tunaishi dunia hii. Sababu gani Mungu alituweka dunia hii? Kama unjui sababu ya wewe kuishi, utaharibu maisha yako. Leo Zaburi ambayo tulisomewa ni 2. Ni Zaburi ya 27 na Zaburi ya 150. Leo mniruhusu niangalie Zaburi ya 150. Kwa nini tunaishi dunia hii? Sisi tunaishi kumsifu Bwana. Tunaishi kumsifu Bwana. Wengine wanasifungi, wanasiasa. Jana nilikutana na jamaa mwingine akalalamika. Yeye aliimbia mtu, akamsifu. Siku ile huyo mtu akapata cheo, hasikuizi hata simu yake ashiki. Kumbe ukisifu mwanadamu ni bure.
Hata saa zingine ukisifu uko wako, wanaweza kukuacha. Sisi tunaishi kwa kusifu. Jambo la kwanza, tunaishi kwa kusifu nani? Kitu cha kwanza, tunaishi kwa kumsifu Mungu. Kila siku ukiamka, msifu Bwana. Ukitembea, msifu Bwana. Ukila unaishi, jua ya kwamba, kama bado uko na pumzi, usisahau kusifu Mungu. Tuko hapa kusifu Mungu. Na ukikosa kusifu Mungu, hakuna pahali ambapo unaenda. Kila wakati msifu Bwana. Kitu cha pili, kwa nini tumsifu Mungu? Kitu cha kwanza, tunamsifu Mungu kwa kuwa yeye ni nani? Kitu cha kwanza, tunamsifu Mungu kwa vile yeye alivyo. Jambo la kwanza, Mungu ako na nguvu. Tinye tororot uweshi. Na wapogoto waliimba, Yeso tinye uwesho. Naminye nina kule Yeso tinye uwesho. Mungu ana uwezo. Yeye ana nguvu. Ndiyo kwa sababu aliumba mbingu na nchi. Akaumba mimi na wewe. Akaumba wanyama. Akaumba ndovu. Akaumba mtu. Yeye ako na nguvu. Kila siku nasifu Mungu kwa sababu najua ako na nguvu. Hata matatizo ambayo niko naye, ninajua Mungu ana uwezo na nguvu kushinda shida zote ambazo niko naye. Nikiwa mgonjwa, ninajua ako na nguvu na anaweza kuniponya. Nikikosa amani, yeye ana nguvu, anaweza kunipa kalia. Ninaomba ya kwamba kila siku sifu Mungu kwa sababu ako na nguvu. Kitu cha pili, tunasifu Mungu kwa sababu yeye ako na huruma. Anatusamehe dhambi zetu. Kila siku tunakosa kwa maneno na kwa matendo. Lakini mimi nasifu Mungu kwa sababu ako na huruma. Ananikubali vile nilivyo. Je, mnajua kwa nini kanisa ya Kianglikana iko na msalaba? Inatukumbusha huruma zake Mungu. Anatusamehe dhambi ambayo tunatenda kutokea Jumatatu mpaka Jumanne. Nataka niwaambie wapendwa, sijui kama mnakumbuka Jumatano saa 8 kuna ibada ambayo tutafanya na sokoni ya kupaka watu majivu uso. Kwa hivyo saa 8 Jumatano. Inaitwa Jumatano ya majivu. Kuna wengine wajawahi pakwa, nataka uende huko. Inatukumbusha ya kwamba sisi ni watenda dhambi. Na wakati huu tunaingia msimu wa saumu. Unajua kuna watu wengine wanapenda nyama kama simba kila wakati. Wakati huu ni wakati wengine wanaacha nyama. Wale wanapenda mpira, Premier League, wacha hiyo maneno. Hata unaweza fast for 40 days bila kuona Facebook kama Stan. Wana Facebook unaacha siku 40. Unakaa ngumu. Unasema siku 40 siendi kwa Facebook. Siku 40 sitaona Premier League. Siku 40 sita kula nyama. Siku 40 sita kula lunch. Nitakuwa nikiomba. Wakati wa saumu tunafanya vitu vitatu. Kitu ya kwanza ni kuomba. Kitu cha pili ni kufunga. Na kitu cha tatu ni kujitolea. Tunaingia msimu wa saumu. Sasa Wednesday tunawahitaji na soko saa 8. Twende tupakwe majivu na pia tupokee meza ya Bwana. Mara ya mwisho tulipokea ilikuwa ni wakati wa Christmas. Kwa hivyo Jumatano hiyo nawakaribisha nyote, twende pale. Lakini nawakumbusha tunamsifu Bwana kwa sababu yeye ni wa rehema. Hii siku 40 ni siku ya kutubu. Ni siku ya kuomba. Ni siku ya kukaribia Mungu. Kitu cha tatu, kwa nini tunamsifu Bwana? Ni kwa sababu yeye ni mwaminifu, hawezi kutuacha. He will never leave or forsake us. Hawezi kutuacha. Napitia hali ngumu, hawezi kutuacha. Mapistenage, hawezi kutuacha. Mambo unapitia ni mengi, lakini Mungu hawezi kukuacha. Bwana asifiwe. Amen.
Kitu kingine ambacho tunasema kwa nini tunamsifu Mungu, sio tu kwa vile alivyo, ni kwa mambo ambaye ametutendea. Kitu cha kwanza, kwa nini tunamsifu Mungu, ni kwa sababu aliumba vitu vyote. Kuumbaji ni kazi ya Mungu. Kila pahali ni kazi ya Mungu. Ndiposa tunaimbanga wimbo, Bwana Mungu, nashangaa kabisa, nikitazama kama vilivyo, nyota nguru, vitu vingi vyote, viumbavyo kwa uwezo wako, roho yangu, roho yangu, naikuimbie jinsi wewe ulivyo. Kitu cha kwanza chenye Mungu alitenda, aliumba mbingu na nchi. Kitu cha pili, yeye baada ya kuumba, yeye akatuma mwana wake Yesu Kristo afe msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, akatukomboa kutokana na dhambi. Kitu cha tatu ambayo alifanya, akatutumia neno la Mungu litutie moyo hata tukiwa chepuka pechak. Neno la Mungu lituponye, neno la Mungu lituongoze. Mimi naishi kumsifu Mungu, kumsifu kwa sababu ya vile alivyo. Jambo la tatu, kwa sababu chenye atanitendea. Hata leo anatuguza, anatuponya na anakutana na mahitaji yetu. Jambo la mwisho nataka nimalizie hapa kusema, tutamsifuje Bwana? How will we praise the Lord? Kitu cha kwanza, tutamsifu yeye kwa vyote ambavyo tuko navyo. Kuna beragumu, kuna kinubi, hama kinanda, sifu yeye na gitaa. Hata bukani ndio kinubi. Sifu yeye kwa kucheza, kwa zeze, hata kwa filimbi. Sifu yeye kwa namna yote. Hata hapa tumeitwa kumsifu kwa kumuimbia, hata kwa kutoa ushuhuda, hata kwa masomo, kwa kuongoza ibada. Tunamsifu yeye kwa midomo yetu, tunamsifu yeye kwa matendo yetu na kwa moyo wetu. Na mwisho tunamsifu yeye kwa kujitolea. Hata leo tunaitwa kujitolea. Ni wakati wa kukumbuka kutoa mavuno, lakini zaidi tunajitolea mioyo yetu kwa Bwana. Leo tunamsifu Bwana kwa sababu ya yale ambaye anaweza. Tunamsifu kwa namna yote, na kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Nikimalizia nataka kusema ya kwamba tumeitwa hapa. Sisi Mungu alituweka hapa tumsifu Mungu. Tumsifu yeye kwa vile alivyo. Yeye ni Mungu mwenye nguvu. Yeye ni Mungu mwenye rehema. Yeye pia ni Mungu ambaye ni mwaminifu. Tunamsifu kwa yale ambayo ametutendea. Kila mtu kuna kitu ambacho amekutendea. Na hata saa zingine kwa moyo wako, kuna kitu ambacho unataka akutendee. Akupe amani, akusaidie, akuongoze na akutane na mahitaji yako, ama akuponye na akufungulie njia. Nataka niombe pamoja nawe ili Mungu akutendee. Kama unahitaji niombe pamoja nawe, simama pale ambapo uko, nitakuweka mbele za Bwana kwa maombi. Na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, asante kwa kutuita kukusifu kwa kanisa lako la St. Matthew's Chepkapechak. Bariki wapendwa hao watumishi wako, uwasaidie na kuongoza. Baba mwema, kuna mambo tunahitaji ututendee. Tunajua wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni mwenye rehema, wewe ni mwaminifu. Kuna wengine ambao wanajisikia wadhaifu, wanahitaji amani kutoka kwako. Kuna wengine wanahitaji kufunguliwa njia. Kwa neema yako, tembelea kila mmoja wetu. Penda kutuguza na kutana na mahitaji yetu. Utusaidie na kutuongoza na tenda mapenzi yako. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.